Ni michuano ya mchezo wa soka ndani ya uga wa shule ya sekondari ya Musa Getao, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Timu za vijana waliojinasua kutoka ulevi zikimenyana chini ya muongozo wa kanisa la SK Kikuyu. Kulingana na waandalizi wa michuano hiyo ni kuwa kufugwa kwa vilabu na umwagaji wa pombe sio suluhu la kudumu, ila kuna haja ya waraibu wa pombe kupewa ushauri na kuhusishwa na michezo. Nelson Mushai ni kasisi wa kanisa la SK Kikuyu. Kanisa ndio iko na hiyo peke yake ya kuwezesha watu wabadilike. Na michezo kama hii sana sana na kukuzuia, unaona hata watoto wamesanya hapa. Tuko hapa na saa hii tuko na zaidi ya watoto 1000. Kwa upande wao walionufaika na mpango huo wanakariri faida tele, huku wakiomba mashirika mengine kuiga mfano huo ili kuwaokoa wengi zaidi. Pirika sana na swala la madawa ya kulevya. Lakini tangia miaka mitatu nilipoacha, sasa hivi nimerijuzi na najua kufanya shughuli zangu. Nilikuwa gasawa hapo beleni. Nilikuwa na familia. Nilikuwa kazi mzuri as a driver. Sasa finally vile niliingia pombe ilibidi nichukue gunia. Gunia nikatafuta makoche nikapime. Aidha wanaeleza jinsi maisha yao imeharibiwa na ulevi. Hicho nimekuwa niko katika mlevi, nilikuwa hata siwezi kuangalia mtoto, watoto, hata nilikuwa sikumbuki kitu cha aina yote cha kufanya mpaka nikapoteza kazi. Wakati nilikuwa nakunywa pombe nilikuwa mbaya sana. Juu hata kama michezo kama hii singeweza kucheza, nilikuwa kitu mbaya sana. Wakati huo huo mwakilishi wadi ya Kikuyu naye amedokeza jinsi serikali ya Kiambu imeanza kurejesha viwanja vya michezo vya umma vilivyonyakuliwa na watu binafsi. Partnering with the NLC to ensure that all those public lands that were earmarked for public fields, we shall get them back. Those that were illegally allotted, those that especially are not yet developed, we want to bring back to the under the county government to ensure that they benefit the public so that our youth can get places and spaces for them to engage physically in games. Paul Jao, K24, Kiambu.